harimwe puwe ni mewa zumsu setinu wakumuriranga miyaba wanrisari timu nga sarimataje risari ngri timu wallahi and wangali ya dawa zima metuzisa mungu ni mjua wo wo mdo hatu mwanamisho hangu chalika zando funga madzina mito anda njifuwe mimi mbatu ya batide ya mtu miuka preni funga mwanamisho hangu mimi nrege example ya janziro nomba tujabati funga mwanamisho hae ini namne hangu mimi Mitanza nifungwe mwanamshwa mungu au nifungwe mjomba mungu. Mianza njivuwe mimi. Wakakati njivuwa mimi yole enda mna. Umiujiliwa mtujomla tifungwe mwanamshwa mungu. Mamtu ambezo hatu sisa. Mina mwanamshwa hangu na wanashwa hangu walo Faransa. Wanashwa hangu. Walo Pari. Walo Marseille. Shou enji mwa upari. Nga mwaju wanashwa hangu. Wanashwa hangu. Gokomi ujuba Pari. Tila la hula, tila la hula, tila la. Wanashwa hangu. Meswere. Na watu wa uzisebanu kamtuendo heji. Bofia gare loje ze mwaye. Mwayeje. Mwajuzi mwende vakansi. Mbali ya wana. Mwana mzimabo biye 1500 euro. Ze biye basi. Vakansi kumori mwoto ambilo 7000 euro. Wallah nazi. Izuda chibuja nibu watate. Na nibu watate mzifanya wana nywana shuhatu. Vakansi mzimabasi mwoto ambilo kana ze biye. Ushashi deka ambilo 5000 euro. Ani mwana mtiti. Ngochoke mwana depanse 2 ans. Yawe biye mkutu wa libasa wana mdumdu hazi. Kwela mwana mwana mnambiye ze kwele. Zibali. Sefiru se pavre. Mnambiye rigen seba nunga po mwisu. Mwana nunga po kiyama. Mwana nusema nisi nunga tuuzi suensu wa kiyama. Yenge. Ye heji. Yo umra. Kutuenda watu falikaba mgousa ni hema dhami. Uje utolo harima hiza. Yensu wa kiyama. Utike harima hiza. Mbungu tuota projena ita. Yani wanukwa tina haja niye. Wana mali na mza. Anama angulindo atuwa kata juko kamrukoko. Na mrumbali. Iba nuhurengi kontra wenando. Ukamoto kauta uke mrumbali. Badi wenji wataze proje hizo wa hafano kwa jahe wendo heji. Wenji wata proje kwa jahe nda na uafuweza hao. Yege. Yege. Bufu. Gamrejezo. Yege. Gamrejezo le kalima. Hewe. Yewe. Ngoparisoda ho. Wende huko mori. Wadunga na familia 10,000 euro. Omu hawadunga bala mwanzo wende vakansi Dubai. Zebie waliba awone zelete line fijo. Wajoka udepanse 10,000 euro. Eheji ya 5,000 euro umzadzengu tuamba katina. Subhanallah lazim. Eheji ya 5,000 euro owanashwa hatungwa tunguamba kwa tina mwaiye. Na balomwe zujoka udunga balangwa joka urumi ya 10,000 euro ya kwenda vakansi. Yeye kamuna huzisiwa vakansi wakaburele. Kamuna huzisiwe kamwende vakansi Komori wakaburele. Kamuna huzisiwe kamwende vakansi Dubai wakaburele. Kamuna huzisiwa eheji ya kamweheji hoso ni mwamyezi mungu. Gamjo huzi siwaze mali mwakanizo husoni mwamgwaru mwejujma. Ekaze mali zo mwende heje uka mjenda. Kamna huzi siwa vakansi, kamna huzi siwa turu, kamna huzi siwa tijilobi. Yenye, yenye, mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam gamjo huzi siwaze mali za hatu. Nihorazi hundra, nihorazi rumia. Ewe isilamwe, hautahani timi zile suala hilo ili ninjie. Ninjie. Harimweni merowiti, au kama nga sarimweni meroseti, tikazani mfumbuweni, haina mbrulo Faransa ya elewe, ukana mbruna rumie mapesa. Zenye kumbi, subhanallah. Ukumbi 20,000 euro, ukumbi. 20,000 euro na 30,000 na 40,000 euro, wala mbruka tuenda heji. Wala mbruka jenda heji. Subhanallah nazo. Wala mbruka jenda heji. Bofu ye mali ya mtango mjujua nende heji. Kuyo mali wa tanga, ya uya hao. Ya uti ya uyebi. Yomalia mtango kujahiba ya uya hao. Yukawa neji kwa tumushkile malia. Menguni mumsuiba ni kumbi za 20,000 euro. Na 40,000 euro mumza kwende heji. Ransi ina mwaye. Shanga wana mwaye za ukumbi. Gawena mwaye wa ukumbi. Gawena mwaye wa mza. Gawena mwaye wa mbatani. Shaye farudhi ya mungu. Kutina mwaye. Subhanallah. Unumsuiba warihuna. Unumsuiba linukafaa. Safe mal watu kufunyeza ngona rauni kamjoni samihi safe mal ese trist kamjoni samihi tena se trist safe mal esa safe mal la hawla wala quwata illa billahi al-ali al-azim owalukum riba njohendele owalukum riba wende wanjia visi ya ushetwa wanjia visi ya kiiblis jahannamia ya kijahannam bofa msubutina be visi ya jahannam. Wende wa hansi ukaye heji, moto mtiti kende heji. Na mwishe fikra ya ujahannam. E moto mtiti tidea lidiye ndi heji. Woya lona mfu. Ya tushinda ya zungulia likaba. Watina ukaharalo.
ilize ajirizike zinji ya joshinda yende swafana maruwa heni ndu ya kake nezemfuzae ya mtumeka jamba ibada njema niyo mri yafanyo wakati ya lona mfu ya romiezi ungozae ya zambati mtuma neswadaka njema niyo mri yaitowa wakati ya lona problemu ya lona bezwe ya resiste no ya towe mtume titazama swadaka njema de ile wakati una problemu dagoni yao una bezwe ya marke de msirenga marke zile utowe swadaka ile ndi swadaka meyeur dans la vie ne sodaka tena wasaidia mbu wa familia hao utami hote na sodaka watu wasaidia nongo njema za khair ya muislamu tabi hum sir madrasa wakati mkunga wena bezwe yonde ibada nje wakati ulona mfu hizo wakumuri wajua ringe fikra ya jahannam waitra mwazi tswa fikra na rumbi premier fikra warenge ukana moto mtitikenda heji mwana mtitikenda heji awatawa nashwa hatua zirengeze fikra atakawalofa nata nuneze fikra za nrabu hizo ukabofu mtu anza nende heji babu mtu nehijatse na mrada fanya madhambi na mwishi iwanu hambi loka kuna kopro fanya dhambi iwanu wewe mwanadamu hudaika mtu utaha izo fikra jahannam izo fikra za shiblis izo fikra za shetwara fikra za iblis mwanzu utendo heji shetwani yuti na mbu fikra kabuwa nashwa hatu warengeze fikra za nrabu hizo wallahi mtu parasana shatu mejini hatu na wadzadze wa malahona tawanaume warengeze fikra mbili Mwambio kabanumi minga mwanzo obofundi, ikatsande heji tija, shanike tranquili, nitulie. Mwishiru tranquilai. Kuende mgu ya juhubu lieza kheri wahenda watekeleze farudhi. Kuende watufel kaba. Kuna kushinda wende heji, kuende wa umra ranzi. Baba le kamra tsonyo harumali kaba ila, nyezi mgu ya tsorida kusudia mbunda ende kado ya satel. Kuende. Kutina zema lize 5000 euro za wenda heji. Kuende wa umra. Beka kwende utufali kaba ila kumboze nduwa mbrutori dare jayi. Yali kaba ila yoto fura mbrutori dare jayi tena. Uziso wanu wajo wambi yoka heine hendari mweli kaba ila. Owenji mgetori di hapara mbrutena hende. Mbrutori di hende. Wautona hehe jitso hendo umra ba mbrutori di upare tena wende. Hizo wanruwenji walone ze fikra mbi hizo. Ukana katsuhenda heji. Bangu anzo ekahende ya jake mrahafu kana henda torabuni, kana henda harimabali, kana henda rimaukumbi, kana hamba nrabu, kana ufanya madhambi, shaka nusubu tiende heji ya rudiaje ya undiheba nange harimaukumbi. Na mwishe unafiki. Na mwishe nrabu za jahannama iblisa jahannama. Vanu madhambi, mnyezi mkunde kutia mru imani. Eka huende huja, domba zenu wangu ya kwenjezi za imani. Kutawa zenrabu utifikiri ushi. Kujambilo mrenda heji ya hajabu kaneyeka na kuparofanya dhambi. Kutawa ushi tani ndo uganda ya utendo heji. Kujambilo mrenda heji ya hajabu kana kuparofanya dhambi. Basi wanadamu sonti pia. Siti malaika. Si wanadamu. Rayenda heji na atuenda heji. Rawali, rautiwali. Si wanadamu katatolo nyongo. Eya tolo nyongo mzima yehamba mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eya tolo ye nyongo yega mba mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi wanadamu wanroji katika tolo nyongo. Kuchawenda watekeleza ye farudhi. Uti hadalo ukayabo. Ayusu wanruwenji wa hadalo ukana kwa tuhenda gula heji. Katuhenda wa umra. Yenda ya banguwe madhami. Na wuhambilo lewe zidulila nganjoka urongo wentu wa kiyama. Buf, vandika marumeno kutuwa nimero set. Ijoko ufukisha mundu. Wambilo ye hajaru le asuwa nilila. Tumambia nizuhu. Lila originally kabla tumambia nizo lila tsimwe la kunu duniani wafudai ni hajarul aswadi lewe zinu lila le pierre noir lila ni kabla lila ni kama diama diama lila lila rombinguni lila lila mbewoni lewe lila lila eya libaliyam deda yika wa jibrilu alayhi salam lewe lila uliwona ulila go hajarul aswadi lila lwa rumal kama lila tsila kunu duniani بوف لك الجارو هرمز أرض دينو إلا متوم إبراهيم أبو يكا وهي الكعبة دائما منا هي إسماعيل بس إبلا سيلي كايباكي متوم إبراهيم أكان تنقو ربوزي إسماعيل هارو غيني يتسحي أبو يكو يجي أكاز إبلا سيلا إسماعيل أنه هنا هلني وكان تنقو ربوزي منا هينو هاتونا متوم إبراهيم هاونو بو يكي نيليواني يدايكا جبريل عليه السلام يزنغراني بيلي يشينو linubwe la lambebole. Lijeli kazi uharumali kaba hiyo. Lilambebole. Lebwe. Lilambebole. Likaje ublo. Jeli kazi uhamu. Hajarul aswati. Lijeli kazi uwa. Lika ukazi uwa.
lebwe lilanga lijoka urongo wenswa kiyama demana wabilo kekamre ndiba na hende hafanyi njila hende bala nda tufalikaba ina hende hafanyi umra ula nazila mbutoro habalabat haka hamadu siku ya zaloni mzanzahe matina madambi yetika ire kamre hende hazimema dambalo nayo ekamre jauri hafanyi agambi tena sabu mra zime ya la ya chende rahano mruba kato nwenjeza yukutona ulaba wanjia wangu mtume hamba haina mri ya henda wala ya heji wala nguru wala harejei hamadu siku ya zalo ni mzadza hae watina dhambi alafu wafu mimi ya mwanzo katende ya tijani ketoa yetu kereka kwende huwa mkwa ya nulona yo eka uja ufanya jimu waji wani sayo livure nroaji sabu huu zimi hilu rahano tsoba ki utodo enjeza wenjeze wenjeze eka ufaba hema dhambi yao eka ufaba hakuta hawa hayo lewe lila lilawe lalaya ugharimwa yembevo ngani choki urungu wentu wa kiyama Bofu yeza barile mwelila lilo zidu nuwari. Purkuwale mwelila liliyo nuwari lilo zidu. Imanale mwelila liliyo nuwari. De madhambi ya ho wanadamu. Ngaligardewe madhambi ya ho wanadamu. Ngasinemala ikawanzi hao zendine zenjema rakimu. Na atidi uyo hazi hawe mwaji. Shangabo mazahidi wa sate na wafungulwa rumazi hadithine zi ayaza Qur'ani. Enda wa zendiyungu ngatuto wa ushahidi. Nzambi munga stireo mafoto. Najoka urongo. Ha? Awe. Ze arudhi. Uwakani wakanti uswaniyo. Wakanti ushilawe dara. Ze arudhi nga joka urongo wa ze plasi. Lewe lilanga joka urongo wa. Lilali rendeha zilu he madhambi ya hatu. Sabarindi. Hauka hina mriyenda bala uroho. Yeto hante madhambi ya he kia harema lewe lilabala. Hareje imtuahirifu hao. Yeto reje imtuahirifu. Kamtoishi la ukahale. Hale ekamru ala heji haja omijini hatu wanrenda waone mhajuka nombeledu wabahula hula wande wangule madhambi edu wabhangi okabuli akamru wajoka wala sende hula wanguliwa hale shihitilina medu ya maha bofundi yoishanje hale mzujo ya wanaizo hale ridwambi ya mruwendo heji ukana mburu omeladu wekanga weyo Hukawala hasendo harumia likamba, vale madhambi ya bangulu wao, vale wanu wa samihilu wao, vale zekabuli zija, rudoishi ya hizu. Rudoishi wa mwako kwa hatu. Ika wajaa, haina mdugu tondo hae, amnawane mhajano ndeleze duwa. Ida naradoon, amnawane mhajano tole duwa, amnamwane. Ida mnaraka, shama haisha anji. Wajan rabwe na unafiki. Je, umalahoni no mijini, mrungo heji, ya bibia dorombe la zeduwa, Eka sisi rulo jumani riwambele ni haji. Rulo misirini, armaza darasa, rulombele ni haji. Sha, humala honi hatu, ibidi sisi rulo wambi ya wadoro mbele. Basi wajawa shaji. Wajawa kaza nrabo za ula maele, na nrabo za ula mikata gudu gudu, na nrabo za mvelo putizo. Vala mrungo heji, humjini watasa ho wambu, wajamfangile kato haja, hoda hole. Wambronuma hoda ya strategi za ula mba hilu. Izinu zilanda kubizi. Chapirone hadisi. Ya ulo heji. Ya bibia ya rombe yeze duo heji. Arbala he eduahe kaitugure wale. Valawa baba wa mji. Doa parwa ohoda honi waji wa omeleye mhajulo maka. Na mangale rambotizo. Na mangale mswala tatu. Izo strategi zoto la mayele. Strategi zoto jawani kwa bahashi. Strategi zoto jawani kiwa mikate. Ya weka mungu kajafanya, mrude ziwa ho mjini. Sabuola, iharende. Mungu chaparoda honi, wajana soma ya muhaji ya duwa. Muhaji nda mungu. Wala ulomaka, za habari zike. Ye ya bidi ya rombe le, ye ulo iho zombe wawo. Ewa nunga nyewema. E ulo iho zambi wawo. Ye mungu ndari mwalika, basisi da seranzu ya rombe iho. Watoto joda honi kwa rombe yao sisi. Ha? Ili mto ni kwa mika tena maelena inti na nantibe. Maatabu mri aloke jika mjabulu hawa repose o hawa tena waridiwa ni kwa haze upamaele na unikamruba hasha subhano malazi unumusiba mziru hata waloke eji hoda honiwa hundu sayero na turwa sayero kwa naka ujawa mbeshe ye hula ya jowula mbeza nkandu na mbeza magwibui ya balila hoda honi purukua haukabale naria luloda honi wala nguhisu Nguhisu walangu kwa utungo paroda kwa ni kato haja, kato haja, kato haja, rombele muhaja, rombele muhaja. Hala huna ngujo, imnaria liyabaki hesapia.
Nariyala lohele ya nionda hula harida hisi. Marindi mikate, korteji, magari, mayele, mtuzi, mina. Yani, iba nunga mlozao. Iba nunga mtuoda honi. Iba nunga mlozao. Ekande kedi yowe ni debetoka ushinda nendo hechi. Wano wako moringa mjoka uandhibi wentu wakia maukabanu mtuongezo wenji kwa tuju wenda hechi. Ufu, nyinyi ndani mwataze kundiso zenji zenu. Waneka mnugeni mapesa ya hechi zenu kwa tuju nisa. Wano waraguo kwa neba taninu yende manaboko wenji wenda wa hechi. Uwatazi warabu ridungua wana ni maafrike wana. Doko kwa nizi nungu hizo pia. Karjamba mratombe ni mrudua. Shana mbunguzi nekendu wanzima. Eka haja alhamdulillah ya wasuli salamu. Arimtole fatihabu ya rohao. Karaka jwa suli hula. Narombele mruwa yidu wa mguano jelende aje. Sebo. Shatsuka ngo heji. Rijirudo fanyake li yule batani. Mapesa tuende hata. Halapula ngujo mapesa ndi hata. Vanunga mjwe kamane mapesa menji ya rumishi hao. Tsindea na mruwa libawe biendo heji. Tsindea helete liya maka. Vanunga mru e problemu. Mungu tutualie mapesa joka urumilo. Hoda honize kabawa haja. Ne magari ya joko bala mruenda mwere poro. Ne magari ya joko enda ya mrengi. Ne maele mwa joko pisho mwa mji. Ne ma... Zungo la tanruizi tuwa ne mbahuma. Zungo la tanruizi tuwa. Wala ya zi. Zungo la tanruizi ya heji ino anduwa kumaru wendu wa tuenda. Wandu wati ya zinungo zinu nituwa kia mwa wajohu zisewa. Yenye kamtawa batani. Ikambra humre mwa yendo ya kejamba bismillah mwa mwendo. Iulora vya karani. Hizo. Sikanzani rongozi. Walo komori ni walo honzesu tu Faransa na zinu pio kana. Ika mungu wa kusudi ya mru, mru nende ya hechi. Ya tambe nguli ndo wa kene mapesa menje ulo pa maele, na hizo katitivu hari. Mra tambe nguli ndo ya pihe mikate, na hizo katitivu hari. Mra tili ndi na mvelo puza unika wandu, na hizo katitivu hari. Ika mungu wa ubulie 5,000 euro mkanabaraka endo hechi. Ika mungu wa ubulie 5,000 euro mzazi endo hechi. Enda ho mbaba. Ika mudezo, wala haja kajari lisambayi, na mbioka ilake tuhari mwanguzo za zazamila. Watukufu, ilake tuhari mwanguzo za zazamila, inu ibada. Haukanu wa komori, wa irende ada ya sita. Yo mingu ni mese mungu zilo danje. Fundile ungo jone ziwa kampartaje video inu haku. Na mipartaje wa komori wa ishiye. Ili wa nde yemba mitena. Adi fundo ni mbabufu na mipartaje wa nde. Wa mimi mbabufu. Kami partaje hakuba mi ntura mrunde. Na mipartaje mina mna mwambia ntura mrunde. Mintina haja. Inde dini ya mungu. Di urisa ba di urisa. Horenga ye farudhi. Ya farudhi shiwani mungu. Rirende nguzo ya sita. Harimwe ya daya hatu. Yutu njema. Uwa baba kwa tusubu tenda heji. Uwa jomba kwa tusubu tenda heji. Zabarindi. Mpaka haloona. Hafanya ada. Hendeda hone. Hatada hone mwana tena. Ya wenda wajoka usubu tabe ngondo heji. Shabu mru ya tufanya ada. Arika na ujende heji. Yenye. O kaburini kamna huzi siwe kaufanya ada. Kaburini kuna huzi siwa mazaraka. Wabango ni kiyama kuna huzi siwe kahonenda honi ufanya jali kufanya ukumbi. Wabango ni kiyama ngoju uziswa zema liwakanizwe kakujenda heji. Mnyezi mgamba walillahi ala nasi hajjul bayti mani istataa ilaihi sabila. Iyo haki ya mnyezi mungu. Iyo haki ya mungu. Haina mungu. Mnyezi mungu ya mnika mali ya fanyende ya heji. Kamungu unikaza mwanye. Masikini katina lima na tuenda. Nyingi nga nyingi izosha. Uwadzadze watu mwamba tina usubutina hejima mjomba hukajenda da honi. Mzadze kujivukishe roho. Kujivukisha ni adhabu ba mjomba wakana ukana haja na uba wani kiyama. Mjomba uwa mwanama ho wungu johu na uba wani kiyama. Usiku wa kiyama uwa nafsi nafsi. Uwadzadze mtosa giri titosubutine da hejima na mwanama ngu kafanya hej, kajafanya ndola. Mwanama ngu kajafanya dago. Kucha wa utiwone haya. Wanadamu wa huteshe ya shahoso ni mamgu wa fuka. Kuteshe lwa dunia ni nowa sovega huso ni mwai wabala alamina. Watawa. Kutende wenda watekeleze farudhi. Nge waja wadwanga la za duniani. Eka mgo unika wajo mloze mjomu mwana maho. Eka mgo unika wajo enda dahoni. Kujahunda sabu hende utekeleza. Tisikitiga abanga mwono wanruwe nji wa zamba wa harima tele na ama tizuono. Harima ze direkti zinunga mwisho wa bebe waloko mwari wakahuzisiwa. Ukayevu ufanyaje mwa ujifonao. Mwamba ukamiti fanya hazima hajawu. Tizono cha ziko vila mwe Facebook wa tizono tisekitiha. Mwamba ukatifanya hazijawu. Tizaya, tiloza, tifanjawu, tifanya hada, tendeda honi. E jurnalisti mkua uziso. E ushindi wende uheji. Ayoraha. Subhanu malazim. Ngojifakari uka huloona, huloza, wendeda honi. Zemalizo. Sheheji kujenda.
ayora yora ekaufu ekaufu watukufu wa Islam inuka toa unumswe linukafa inu danger aizo ngam repete tena repete wanasho hangu wake erdaras wazazi hangu wake erdaras wanaume hamandani wake erdaras wababa wake erdaras mashababu erdaras ranguleo na rechange mentalite yo retsidunge ide kamandio